unaenda kutafuta kuku sokoni za kienyeji ukuje naye mtu akule hapo. Kwani Songo amekuwa kunguru, amekuwa mwewe, anakula kuku za bure hapo? Hatuwezi kubali, lazima ulipe deni za hapa, na hii hoteli ni ya familia, lazima ulipe. Hii ndio tunategemea. Ile nyingine ya tinga ya pale mua farm ni masaa 191. Ukipika kwa 8,000 utajipigia, utaweka isiko pale Portland. Tinga yangu imefanya masaa 237. Ukipiga times 8,000 per hour utajifanyia hiyo. Mombasa nilimjengea hoteli nikisimamia. I was the residence engineer. Hata kama sijasoma, tunajenga hizi ndio tumejengea. Na mudai 2,000,000. Kuna shamba nilimuuzia pale ya pale chini ya mua pale. Shamba nilimuuzia 4,000,000 na pesa juu. Alinilipa imebaki 1,300. Hiyo bado hatajalipa. Kuna mbao nilichukua Syokimau. Na mwenyewe kila siku ananisumbua. Ila anajenga kanyumba hapo ya 120. Huyu mtu ananidai ajui Songo. Bado namudai. So mimi yote namudai 6,344 plus 950 nilipia cash hapo. Kwa hivyo yote ni 7,294. Hiyo ndio bill ambayo nadai Songo.